This time around, nakuwa lesbian. Wanae, huyu akiniacha, nakuwa tu lesbian tu. Nakuwa lesbian. Siwezi nini tu kwa wanaume. Huyu akiniacha tu nakaa lesbian. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Haya basi tulia sasa. Ni video gani unaongelea hii? Ame make video na boyfriend yangu. Atoe tu. Yo tu. Wametoa hiyo video wapi? Ni video ya hii video. Ha? Kanyone nitie gipanadol extra yudo. Changane. Ni video ya nini? Ebu nieleze ni video ya nini? Ni video ya boyfriend yangu. Mluka mnakula na mkijirecord. Nimemweka DP alichukua huko. Aka make video. Ame make video tu. Aki hoi. Aki si. Iso. Oe. Sasa story yangu itaendaje? Story yangu itakuwaje? Story yangu itakuwaje Cindy, hujanijenga bado. Wewe unaniona na mimi. Ah, mimi niko hapa na kueleza hisia zangu Cindy, naomba unielewe bwana mwenzio. Mimi usinifanye kama pungwani. Na kueleza hisia zangu. Jana ilikuwa happy boyfriend day. I post my man on the story. Na sikuweka sura yake. Niliweka love emoji ili watu wasimuone. Inbox ni mali safi. Jana nimeamka tu naona watu wananitag, wanantag. Kwenda huko naona amepost. Mwiti nilikukosewa. Uyo mtu anapenda privacy. Alitoa picha WhatsApp. Nimemweka kwa DP. DP yangu. Nimemweka kwa WhatsApp. DP yangu ya WhatsApp. Na namba yangu. I'm so but huyo ameoa na yuko na mtoto. You don't know, hajaoa bado. Huyo mtu hajaoa. Hajaoa tu, hajaoa. The way I love you. Najua unaniwatch baby, please. Thank you, Master. Master, you say your will. Master, give me a will. I don't want that.
kwa kwa matanga. Guys, I was in love. But kama nanipenda hata niwaacha, atarudi. Atarudi tu. Atarudi. Sasa babes, mbona unalia kama mama? Mbona unalia babes? Akisidi, mbona unalia babes? Wewe unaona video Mwiti ametoa sahi? Ah, achana na Mwiti. Mwiti ni kichomba. Unajua alikulanga Meraa na kuanga hivyo. Alikulanga Meraa kicha yake ikakuwa mbaya. Achana na Mwiti, usijali. Huyo ni wako babes. Nikisindi, sina nifurahishanga. Anyway, wewe sidi usijali babes. Mwiti anakulanga Meraa na kuwa kichombaya. Usijali na si, na Mwiti. Nani atanipea advice kwa WhatsApp kwa any advice you can give me guys? Kuka wangina yudonga mapero wada nama chue nama. Sasa Cindy, kuwa baby girl, moderator koma. Unatua baby girl, do you know who is baby girl? Wajani kutua marafiki zangu. Uyu ni best friend. I lost a boyfriend just like that. This time round nakuwa lesbian. Walai, uyu akiniacha, nakuwa tu lesbian tu. Nakuwa lesbian. Siwezi nini tu kwa wanaume. Uyo kiniacha tu nakaa lesbian. Doesn't cost me anything. Na moderators wako si ndio wako na roho mbaya. Mbona wameni drop hivyo? Eh, wameku drop. Mambo. Oh my dear, sasa. Sasa mbona unalia? Ameniharibia tena, baby girl. Sasa Mwiti anakuharibia kwa nini jameni? Imagine, jana ilikuwa happy boyfriend's day. And I post my man, nikatolea my man video pia. Hiyo ya hii video guys. Sitaki kucheka, si kwa ubaya. Cindy suluko umeturingia hapo utapata 10 babies. Na tutakuwa na 10 baby shower. Kumeendaje? Cindy ulikuwa utupatia watoto wa 10. What happened? Wacha tu ni kucheke, nitakutumia well, itakufanya utulie vizuri. Sijali. Hivyo ndio kunaendanga Cindy, saa zingine usinini, usiringe sana. Usiseme my man, na watoto 10 uta. Hii nilitoa happy boyfriend day. I was so bad. She puts my heart and said,
this love it is real. We did not put this over here. Give me your baby, you know, take you drop ni kutumia at least well uye pole okay. Daliwa bado ni mrembo, bado ni mrembo, bado ni kupusa, si basi uanze kudate wasichana, na wasichana waweza wakakuacha at least. Let's see and so nice. Niki Cindy we. Cindy pole my dear, kinakupenda bado pole. Usirudi my man tena ukome. Wachane na wanaume. Muiti ameharibu. Auka yuko hapa. Auka mengia. Auka wewe. Mae kama mama. Auka wewe. Auka. Woah. Nini imefanyika? Auka, yesterday was boyfriend's day. Mm-hmm. And I post my man to wish a happy boy, I'm happy boyfriend's day. Ulini block. Mbona sikuona? Mbona sikuona hiyo post? Mimi ulini block. Sikuona. Hapana. Iko kwa story, ilikuwa kwa story. Oh, okay. So mwiti akaona aka comment ati atia ni mali safi huyo boyfriend wangu, so akachukua akaona siniliweke emoji ya love hivi ili mtu asimuone. Mhm. So WhatsApp yangu nimeweka huyo boy wangu kwa state kwa DP. So akakuja kwa DP akachukua akampost, na huyo mtu anapenda privacy. Amesema ya meisa, so mimi kati yangu na ye ngima na niki na kuru. Atulie pamoja. Sasa Mwiti tena ameharibu hii biashara, aliharibu hii jameni. Mwiti anataka nini kwangu? Auka, auka unge na Mwiti, delete your video. I love you too, King Master. Ni huyo King Master amesema na kupenda. Si u risk. I love you too. Banya hivi, wacha nifungue kamera tulie moja safi sawa. Tukiona. Mbona Mwiti anafanya young mother hivi? Mwiti aliharibu biashara yangu, na hii ndio Mwiti ananiharibia boyfriend. Mbona Mwiti hawezi achana na mimi? Mwiti achana na mimi. Mbona ni wewe? Huyu mtu amesema ata delete account yake kwa TikTok, hatawahi onekana tena. Babe, unajua ukinipenda utaniacha juu ya hizo ujinga. Cindy, naweza intervene, tunaweza kuwa na patanisho. Hmm?
ama bebu wako kuna bebu wake pia, so venye umetia liforce hivyo ikaumana, ama kuna mtu wa uga ndiyo mbona, mbona ana ataki ya postiwe bebu wako kuna bebu wake. Iwezi kuwa venye nani alikuwa ananipenda. Anena kwa nini ataki ni mpost, hata mimi nisilie nikuwe mgumu, singeuka nikuwe tu mgumu, nikuwe tu mgumu. Si ndio guys, mimi pia nikuwe mgumu kwani. Uyato mana na erunga no mani na no no mea promises mangen. Guys, mniripotie hiyo video please. Hiyo video yenye mwitia ameweka mreport. Mniripotie hiyo video ikuwe violence on. Mwiti hawezi niharibia biashara. Hiyo video ya bebu wangu report, violence on, violence on, violence on. Kama hataki kudelete. Hiyo sio poa. Violence. Hawezi niharibia biashara. Sindi, na umekuwa na ujama for how long? Sasa tunaelekea like 1.5 month. Hey, na umeanza kulia saa hizi jamani. Inafika 3 months kweli. Ama ni trendy. Ako US. No, mwiti tafadhali angusha video jameni. Sindi saizi amesema. Mimi nimechange kila kitu. Mwiti nimechange. Mimi nilichange everything. Kwa nini msinihurumie? Na ani najaribu ku nini privacy. Mwiti uoni. Guys, ama sijachange mimi. Hata mimi nikuwe na raha. Mimi nikuwe na hivyo. So painful. Sasa si what unasema huo mtu ni wa Migori? Ai, huo ni mtu wa huyo ni mtu wa kwetu jameni. Asikufanyie hivyo. Nitamuongelesha. Nitumie namba nitakupatanisha akikataa. Sawa? Mwitia nidilitie tu yo video for peace to be reigned. Mwitia ukidilite na hata nirudia labda. Ebu play yo video jumia ta sijana nini. Ebu suku na simu ingene. Ebu cheza chenye mwitia li post. Ati iko Telegram. Hey jameni. Sisa Telegram. Unadhani Telegram unaweza nipa. Jikute tu. Uwezi. Jana Cindy babe alipost mpoa wake ati from America. Ati nakamficha na love emoji. Alikuwa dhani tutamjua. Cindy huyu hapa. Guys, kama huyu ni bwanako. Jua ameenda na Cindy babe. Nasikia ati kwa America. Unaweza naturingia naye. So si boy B ameona hiyo video. Boy si ameona, amesema yanaenda. Babe, najiona ni what? I know you are watching me. Na wewe mbona ulipost boyfriend wako kwa status ya WhatsApp? Si nilikuwa nampenda. Ulimpatia nini boyfriend's day? Ati tizia ananiita. Alienda tu akalewa hiyo siku, si jana?
ulimnunulia pombe akaenda kulewa. Niko mtu wako US mimi nimnunulia pombe. Kwani haukutumia babe kitu? Mapana, yeye ndiye anataka kunipeleka out. Unajua venye huyu mwanaume ananipenda. Mimi ananipeleka out every weekend. Hadi alisema atanipeleka out kesho. Hey. Niende nilewe. Hizo ni vitu zenye only watu wa Migori wanaweza kukufanyia. Si wale watu wa Nyakachi kama Don Bray. Nilimpendea nini hata watu wa Migori wako na mapenzi hapo sasa. They can drive you crazy. Sorry, venye tuna alikuwa anakuita ananitanga mom. Okay. Every time akinikola ananiita mom, how are you? Are you baby na oera iwe nuko era uka oera sana. Alafu Donna alikuwa anakuita kamama Sidi! Aka mama manade, ama nani? Cynthia yo! Don Grey alikuwa ananitanga, Cynthia yo! Ai! Lakini huyo mama, Minua! Oera wada, maanto ko wea tu wangniato. Ja Migori anakuita Minua. Hmm. Uish, mpezi yo. Mama na babe kurugaga nilunga ange ni mkai nena inena. Lakini yangu wabede group call gosie pina morogi yenu uoko odo tuli ange ni okasirika tu. Ebu najua double D kwa hapa, ebu mwambie maneno matamu. Ito kori lungo nyingi koro mundo jio dio zaache babe log nyingi. Kai woja usiye pechunya jaina na maana wanyise wajumamiti dipo kachunya duogo na kizungu ama kiswahili tawe unaongea kijana. Hebu babe, if you are here I love you so much. You got me when I was at broken. Ulisona mpaka roho yangu, ulisona roho mpaka roho ilipona. Sasa nilikuwa nimefall in love na wewe na sasa unataka kuniacha. Please, I love you so much my love. I will give you a child. I will give you 8 kids. If you are watching me, I will give you 8 kids, 4 boys and 4 ladies, and we will take care of them my love. I love you so much. Babe, don't I love you my love. You know you are handsome, you are gorgeous, you are good. Mpate ile wimbo siku hizi namwimbia kweli beluku naimbia halo Doni wewe ndio yangu. Ebu muimbe ya Migori, nita kusaidia kuongea na yeye. Wewe ndio roho yangu lopendwa na mie, na tena ndio mbavu wangu upande wa kusoto. Ndio maana ukiwa mali mwenzio na ungua tumwili mmoja. Edundantes, wewe ndio roho yangu we. Eti nimelala na wewe lakini nakuota, umeiteka akili yangu we. Hello baby, wewe ndio roho yangu we. Eti nimelala na wewe lakini nakuota, umeiteka. Nani? Au ushaipata mtu anakupenda mpaka nakupenda na everything? Hadi venye unaongea nini? Ndio maana mimi nampenda. Si ati namkufia bure. Hey, anapenda mpaka venye naongea, wako mpaka kata 2 hours, tunapiga story 2 hours. Video tuna story tunacheka. Eh! 2 hours tunacheka alafu tunaenda kulala. Tunapiga mshene hata 3 hours guys. So huyu ni mtu akikuacha shwani. Unaweza feel aje? Mbaya sana. Hello Dante, Cindy anakupenda. Na wewe ndiye wewe.
Ukaniona. Nitakusaidia kuongea na Dantes, by the way. Kama ni serious. That is only if it is serious. Mwite kwanza ndio uongee na yeye. Atoe hiyo video. Ongea na Mwiti tu, atoe hiyo video guys. Nampenda. Mimi siwezi rudi soko. Unajua venye kurudi soko ni ngumu. Guys, mimi venye tulikosana ex, nilirudi soko. Nilipata four suitors. Four suitors, imagine. Wenye wanajidanganya wananipenda. Nao watu wako wananipenda. Nilipata Mkale, Mkisii, Mjaluo, alafu huyu sasa. Ule Mkisi wako aliendanga wapi? Ulikuwa na nilipata Mkisi wangapi? Wawili. Kumbe walikuwa wanataka miao. Uliwapatia? Na Mkikuyu mmoja. Thank you. Uliwapatia miao? Niliwapatia tu miao. Na after kukula miao wanatoka wanaenda. Wanamurife. Sasa ona, nilipata tu mtu mzuri mwenye ananipenda tu. Sasa guys, mwambieni Mwitia toe tu hiyo video please. Hiyo imeniuma mpaka naongea na my love nikitense. Nilikuwa na tense, tunatetemeka. Sambaratisha roho yangu. Oni Dante. Sasa una kadia upani potential nikome. Sindi ni sister yangu jamani. Sindio sindi? Potential ni nini? Potential ni nini? Potential suta. Ati sasa mimi ndio nikwe boyfriend wako. Guys, au kako na bibi? Mrembo sana. Yeah, yes, boy. Wait, sasa si tu organize harusi na nani? Na Dantes, my guy. Mimi nakwambia Dana hataki kuonekana kwa TikTok na wewe unasema nini? Hataki hata mtu amjue. Wait, leo baby akisema utoke TikTok utatoka. Ah, hiyo na hapana. Ai. Hey, hiyo na siwezi. Ati anionye nitoke TikTok. Ah, hiyo nao guys siwezi. Uweza baby akisema ati utoke TikTok mnaachana tu. Na hiyo nayo hapana. Senje, thank you. Uya na kuchita. But mbona Mwitia mpost? Kama mimi mwenye sijampost. Mbona Mwitia enda post boyfriend yangu? Guys, unajua love. That man show me that love exists. He show me that love exists. But Mwitia jafanya poor guys. Ama Mwitia nakutaka. Atataki. Kama ananitaka si akuje tu aseme ananitaka. Mbona ananiharibianga kila saa? Mpatie miao. Mwitia nakuita. Ananiita kweli? Hebu tuende tutengeneze maneno. Anaweza delete. Ako live. Ako live. Natuwe tu hiyo video. Hiyo sio poa. Sini, ikikata uniambie, nitaongea na Dante, sawa. Uko na nambake, nitakupea nambake, uongee na yeye uka. Huu mwaka umejaribu sana jameni, wezi achwa Oktoba. Ndiyo, siyazi ya chowe ndio umeongea, siyazi ya wajua Oktober, November, December, hiyo yusi. Mimi hiyo siwezi kubali.
So ikishindikana, patanisho direct, mimi ndio nitafanya. Huyo babe wangu hataki hata kukuja kujulikana tu hataki. So aise niaje na birthday yangu pia iko karibu. Baby you see boy, if I was in your shoes. Mama I know you are watching. Sasa anataka tutafute nini? Anataka tutafute birthday boy mwingine tena na tumebaki na siku ngapi leo? Jamani. 20 days. Sio ndio birthday boy. Bro, Dante. Si ukwe tu birthday boy basi muachane after birthday. Si ndio? Yeah, hivyo tu basi. Mwiti mwona utumi request. Tuma tu request. Nili kukosea wapi? Mwiti tuma tu request. Nili kukosea wapi mwiti? Ya leti yawa. Hako hapa kwa rikuwa la yangu. Hako hapa tu. Mi nataka kuoga niende nipeseke. See you later. Ikishindikana tutafanya patanisho. Sawa, don't worry. Huyu mtu wetu wa Migori anakupenda, najua anakupenda. Hata kuacha. Ukienda live unaenda unamwimbia. Unamwimbia ile ngoma ya Jaira. Jaira na Dante. Kati senyo ladwa ngima na Dante. Mondiri te chunya ngima na. Unamwimbia zile malavi davi. Umesikia? Na niongeleshi. Hata kuongelesha. Au unamwimbia Ekindeno mane wote town kawa makolo toka jotenda merka jine woro ni maendalo. Oh, thank you. Ndio Papi Dev pia amefika. Sawa Cindy. Nitakuona baadaye. Sawa. Sawa sister yangu, mimi nakupenda. Hao watu wote wakikuona. Sinaweza kukuweka basi kwa call, tuko watatu muongeleze. Niweke kwa call. Uko na namba yangu ya America? Sina. Niweke kwa call na hiyo namba nyingine basi, tutasaidia kumuongeleza. Hakuna penye Dante, hakuna penye anaenda. Guys, mkijaribu kuchukua Dantes, tunarudi kwa ule pasta wa Cindy, tunawaroga. Rudia kwa. Hakuna kukimbia. Dantes, hakuna penye unaenda. Hawa tu kitui. Sasa na Cindy, kwa luo krakari mando kati yako to igoch wa uo kode, sawa? Sawa. Aya, hati tuko kwa DM yake, koma. Hati Danu jwe kitui si mbali. Hey, guys, mi si mkamba, mi ni mjaluo. Kitui naendea kudu. Halois bikonya yawa Lois yawa. Yani angi stress manya semunge. Uya barakata. Guys, this time round, nilipenda, unajua mapenzi.
I loved. Do you know love? Guys, love is like mtu mwenye anakupenda na unampenda, guys. Hiyo ndio mapenzi. Nilikuwa na I love. Cindy, si umwandikie nini message, mwambie pole jameni. Hiyo si makosa yangu, ni makosa ya Mwiti. Huu Mwiti anataka kuniharibia kila kitu. Sasa nani nitampenda tena? Ama Cindy, nikutafutie mzungu. 2 years, 2 years. Ama nitafutie mzungu. Saa hii hapa jirani yangu ni mzee, lakini yako tu sawa. Ni mzee. Basi Mwiti ametoka kwa dada yangu. Wacha nikutafutie mzungu, Cindy. Utampikia. Nauni. Umtafute mzungu petit. Nataka mzungu petit, guys. Mzungu petit. Sawa, nitakutafutia. Unataka kuwe how old? Miaka ngapi? 27 kuendelea. Akifikisha 50 yako sawa? 50 yako sawa. 50 bado iko na meno kweli, guys? 50 bado iko na meno ama meno zimeiza? 50 bado atakuwa petit. Bora akuwe petit, si ndio? Ama lakini Cindy, wazungu wanataka ngapia wasichana wao wakuwe petit? Wewe uko petit? Nitaenda gym. Ati 50 ana power. Sawa Cindy, nitakukonnect. Hebu simu kati hapo. Ma. Nisimame. Si mimi ni mnono sana, nataka petit. Siwezi taka petit na mimi mnono na mimi ni petit. Sawa Cindy, nataka kuchukua screenshot yako ndio nimuonyeshe. Simama hapo nyuma kidogo. Nitakutafutia ukweli mzungu. Geuka, geuka na nyuma nipige picha. Hapo sinajika nini? Wacha nimpelekee. Kuna mzungu niko na yeye hapa. Sawa. Andi Cindy kuanga na mwalisa ni medu. Nikipewa mzungu tena niache yawa. Cindy. Sasa huu mzungu nikimuonyesha picha. Acha niende kwa chizia na ananitafuta. Sawa. Enda, nitakutumia ya huyo mzungu, sawa? Nitakutumia. Si uko na WhatsApp yangu? WhatsApp yangu uko nayo? Sasa Tizian mwenye ananiita na yeye ayuko, anafanya gesu wanaenda. Ambini Tizian akuje, sister yake amekuwa heartbroken.
Mwambia drop. Sister kiss at broken. Naitu King. King Tizian. Anti Cindy hauachani na Dantes. Au kanajua ataturudisha. Mimi nakuanga na ati yote. I am normal, very very normal. Venye mimi na mapenzi atu rhyme. We are not rhyming in the love. Unahang. Nahang kweli. Nyasumbi. Ngama niki pesa mpeso konya giwe nchwani. Bado na hang. Aoni. Kela nyogo nini tu direct. Donji. Oi. Die lipa na M-Pesa. Kwani aha? Ewe. For then 0950 guys, acha ninunue data. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.